niambia unafanya kazi yao yes. Hapa unafanya nini hapa? Unafanya nini? Wewe ni mwizi kujani, kujani watu huyu ni mwizi, wewe ni mwizi. Nibatia kazi bwana, umefanya nini? Hapana wewe. Unaona? Wao ulile kwa. Sisi tulielewana unaenda kazi. Nendi. Sasa ni ya watoto. Haya weka hapa jumbe leo. Sasa nani amejifanya kiwete? Wewe umejifanya kiwete. Mimi niko kazi. Ulikuwa umekaa chini umefanya hivi mguu. Sina inua miguu juu ndio nipate pesa. Sisi unafanya hapa kwa barabara. Kazi gani unafanya kwa barabara? Hapo nipatie pesa yako. Sitaki pesa yako. Sitaki wewe. Aona. Wewe nakuheshimu na kuachanga kwa nyumba yangu. Ni uongo. Unapenda uongo mingi, unapenda uongo. Sio unataka kukula. Siku nyingine ulisema umeenda Katari. Kumbe ulikuwa umeenda shaka shaka. Kwa nani hiyo? Maya shaka hiyo. Kujania, huyu si huyu ni mwizi kujani. Wewe unanijia mimi mwizi. Wewe wapi hivi? Mimi si mwizi, mimi bwana wako. Unakuja kuomba nini hapa? Kwani unakuja kuomba? Sio niambie wewe ndio yes. Kumbe ndio kazi mnafanyanga Nairobi. Eh ndio kazi wanaume wanafanyanga Nairobi. Ni mwizi. Hii kitu naweza ongelea. Unaongea na nani? Unyakwalo sio hivi ndio mimi. Ya mimi si mwizi. Unataka simu uliza. Ya mimi si mwizi. Alafu unaomba unaenda kunywa pombe. Angalia vile nimeparara sije. Mimi si mwizi, mimi si mwizi. Nyamaza. Ani kasema kuku. Ani kasema. Eh, uzuri usise, sema chizi. Ya ila. Eh, limoni parangui. No. Zadi, zadi, je. Je ni mala imani. Gracias.